بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, tuliahidi kwa biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tazungumzia fadailu lailatul qadr, fadla kubwa alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa lailatul qadr, usiku ulio na cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. fi al-ashr al-awakhir, katika yale mambo ambayo yapo katika siku 10 za mwisho za Ramadhani, lailatul qadri التي شرفها الله تعالى على غيرها, ni huu usiku ulio na cheo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza usiku huu juu ya usiku wowote mwingine katika mwaka. wamanna ala hadhihi al-ummati biha, na lailatul qadr ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ameipa huu umma peke yake. Bimaana hii fadhila hawakupewa umma wote kabla yetu, na ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akajaza khairi, bal wa ashada Allah ta'ala bifadliha. Allah subhanahu wa ta'ala akazidi kutilia mkazo kuonyesha fadhila ya usiku huu. faqala jalla jalaluhu, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin, hapana shaka sisi tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku uliobarikiwa, laila mubaraka. inna kunna mundhirin, hapana shaka sisi ni wenye kukhufisha watu. fiha, katika usiku huo wenye cheo, yufraqu kullu amrin hakim, huwekwa wazi kila jambo lililohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma kubwa sana. min barakati lailatul qadr, katika baraka ambazo zipo katika usiku huu wenye cheo, anna hadha alquran almubarak unzila fiha, hii Qur'an ambayo ni kitabu kilichobarikiwa, na kila anayeshikamana na Qur'an ataiona baraka. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kwa ni kitabu kilichobarikiwa, na chochote ambacho kimefungamana na Qur'an, chochote ambacho kimefungamana na Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amekinyanyua. Na tuliwahi kuitaja hii faida katika mojawapo wa durus, tulitangulia kutaja kuwa kwa sababu lailatul qadri ndio usiku ulioteremshwa hii Qur'an, ukawa ndio usiku bora kabisa katika masiku yote ya mwaka mzima. Usiku bora ukawa ni ule usiku ambao imeteremshwa Qur'an. Jibril
ameteremka yeye na hii Qur'an kwa Mtume Muhammad sallam, akawa yeye ndiye malaika bora kuliko malaika wote. Mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an, ukawa ndio mwezi bora katika miezi 12 ya mwaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa hii Qur'an, akawa ndiye mtume aliyebora kuliko mitume wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza hii Qur'an na kuifunza hii Qur'an. Inna Allaha la yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua watu kwa hiki kitabu, hii Qur'an, na wengine akawaangusha. Anayeshikamana na hiki kitabu akakisoma akatafuta mwongozo katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua hapa duniani na kesho akhira. Hapa duniani katika ibada tukufu kabisa, ibada ya sala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Bado tuko pale pale kwa yule anayekifahamu zaidi, anayejua zaidi, anayekihifadhi zaidi kitabu cha Allah, ndiye anayetangulia kuwaswalisha watu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika kaburi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwazika masahaba wake katika vita vya Uhud, kwa sababu maiti zilikuwa nyingi, alikuwa akizika maiti 1, 2, 3 katika kaburi moja, maiti 2 au 3 katika kaburi moja. Yasalu ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, alikuwa mwanzo akiuliza ni nani ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi katika hawa. Faidha ushira ila ahadihim qaddamahu fi lahdi, akiishiriwa kwa mmoja katika masahaba ndiye anayemtanguliza katika lahdi kwa sababu ya Qur'an. Na haijatosheleza si kaburini tu, pia kesho akhira watu watakapoingia peponi, yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Ataambiwa sahibi alquran, anayesoma Qur'an na kuifuata Qur'an, asome Qur'an peponi, katika kila aya anayosoma apanda daraja, na daraja peponi ma baina as-samai wal ardh, umbali wake ni mbingu na ardhi. Bikulli ayatin yahfadhuha, sahib al-Qur'an atakuwa yupanda, yeye ndiye atakayekuwa katika cheo cha juu kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama a'zama hadha al-kitab, Qur'an ni kitabu kitukufu kilioje, kilichobarikiwa baraka nyingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika baraka za usiku wa Lailatul Qadr kuwa ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kitabu chake. وقد وصفها الله تعالى بأنه يفرق فيها كل أمر حكيم. الله سبحانه وتعالى pia akasifu usiku huu wa Lailatul Qadr kuwa katika usiku huu wenye cheo huwekwa wazi kila jambo alilolihukumia Allah subhanahu wa ta'ala min awamiri Allah subhanahu wa ta'ala almuhkama alazima almutqana, katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala alizohukumu, amri kubwa, amri ambazo hazina upungufu ndani yake, laysa fiha ay khalal wala naqs wala batil. dhalika taqdirul aziz alalim subhanahu wa ta'ala. قال الله تعالى في بيان فضل ليلة القدر، الله سبحانه وتعالى katika kubainisha fadla ya Lailatul Qadr asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kisha katika kuadhimisha usiku huu akasema wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr سلام هي حتى مطلع الفجر. القدر بمعنى الشرف والتعظيم. قدر مناكن وتكوف الله سبحانه وتعالى اليوبا وسكه، بمعنى لأن ليلة القدر
kadhalika pia au yaja bimaana at-taqdir wal qada, qadar aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, lianna laylatul qadri يفصل فيها من اللوح المحفوظ إلى الكتبة ما هو كائن من أمر الله سبحانه وتعالى في تلك السنة من الأرزاق والآجال والخير والشر. mambo yote ameandika Allah subhanahu wa ta'ala katika اللوح المحفوظ, lakini ikifika usiku huu wa Lailatul Qadr, yale yote yatakayojiri katika mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr ya mwaka utakaokuja, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa malaika wale wanaoandika yote yatakayojiri. Kabla ya hapo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha huwapa wale malaika wake wakaandika yale yote yatakayojiri katika mwaka ule, ikiwa kuna riziki zagawanywa, namna atakavyozigawanya Allah subhanahu wa ta'ala ndio yawapa malaika waandika. Kadhalika ajal, kuna wale ambao watakufa katika mwaka ule waandikwa, watakaozaliwa, khairi, shari, yote yaandikwa kwa wale malaika al-kataba katika usiku wa Lailatul Qadr. Fayakunu fiha taqdiru man yuladu wa man yamut, ndani yake ndio kuandikwa makadirio ya wale ambao watazaliwa, wale ambao watakufa, wale ambao Allah atawanyanyua, wale atawaangusha, wale ambao atawapa izza, wale ambao atawadhalilisha, wale ambao atawapa, wale ambao atawapokonya. Allah subhanahu wa ta'ala apanga mambo yake yote aina mbalimbali katika usiku huu, ndio hupewa wale malaika wakaandika. Wallahu subhanahu wa ta'ala يجعل نسخة من هذا التقدير الأزلي في ليلة القدر من كل عام إلى الكتبة, ni kama kopi wapewa wale malaika baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu na mwanzo tayari ameshaandika. Yajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya kila kitu kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 ashaandika kila kitu kitakachojiri katika huu ulimwengu. Tayari ashaandika, ashamaliza kuandika. Tuseme hiki kikao leo tumekaa kimeandikwa kabla ya miaka 50,000 ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwa watu watakaa katika msikiti wa hivi na vile, nani atahudhuria, kila kitu kishaandikwa. Sasa ile iliyoandikwa katika Lawh al-Mahfudh inapofika Lailatul Qadr, Allah huwaruhusu malaika wakaandika yale ya mwaka huu kutoka katika yale ambayo tayari ashaandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni usiku ulio na cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadri khairun min 1000 shahr, yani fi al-fadl wash-sharaf, katika fadla na utukufu, wa kathrati ath-thawabi wal-ajr, na thawabu nyingi na ajiri nyingi ambazo watu watapata. lidha man qamaha imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atasimama katika usiku huu imanan, kwa imani, aamini kuwa ile ibada anayoifanya ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wahtisaban, na atarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyopita katika madhambi yake kama alivyotaja mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hii suratul Qadr kuna fadhail nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja za huu siku wa Lailatul Qadr. Fadhila ya kwanza, anna Allah anzala fiha al-Qur'an al-Majid alladhi bihi hidayatul bashara, katika usiku huu ndio Qur'an imeteremshwa. Hii ni fadhila, inna anzalnahu. Kwa hivyo Qur'an imeteremshwa katika usiku huu wenye cheo, na ndani ya hiki kitabu ndio kuna kufaulu kwa wanadamu hapa duniani na kesho akhira. Na hapa tizama, Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha utukufu wa usiku huu akasema, wama adraka ma lailatul qadr. Na siku zote ikija katika Qur'an wama adraka, yani fil Qur'an adrahu, Allah subhanahu wa ta'ala humjulisha mtume sallam kile cheo chake, kile kitu ama
lile jambo nini. Lakini wakati mwingine wama yudrika, hii hakuna atakayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Ikija wama yudrika, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akisema wama adraka, kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjulisha ule utukufu wa kile kitu ama ule ukubwa wa kitu kama kile. Kwa hiyo hapa ikaja wama adraka ma lailatul qadr, qala lailatul qadri khairun min alf shahr. Sababu tumekubaliana hapa maneno wanaoviona sema anna kulla wama adraka fil qur'ani adrahu, anamjulisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi al-layla khairun min alf shahrin laysa fiha lailatul qadr, na usiku huu ni bora kuliko miezi 1000 ambayo haina ndani yake lailatul qadr, kama qadha bidhalika rabbuna jalla wa ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa tanazzalu almalaika, almalaika tatanazzalu fiha, malaika wengi washuka katika ardhi katika usiku huo wenye cheo. وهم لا يتنزلون إلا بالخير والبركة والرحمة، na malaika hawashuki isipokuwa kwa khairi na baraka na rahma, hatta tadhiqa bihimul ardh. Huwa wengi malaika katika usiku huo mpaka ikawa ni dhiki katika ardhi, yani ni wengi sana. Na hii ni mojawapo wa maana ya alqadr. Alqadru asharaf iza kuja kwa maana ya utukufu, na alqadr pia yaweza kuwa kwa maana ya adhiq, yani kudhikika. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni wengi katika ardhi mpaka wanadhiki katika kupishana katika hii ardhi namna wanavyokuwa wengi. Wasema kwa nini wamesema maana yake ni adhiq? Li anna al-ardha tadhiqu bil malaikati min kathratihim, huwa wengi sana wale malaika mpaka ardhi ikawa ni ndogo kwao namna wanavyokuwa wengi na kushuka wengi kwa baraka na khairi na rahma. والروح هو جبريل عليه الصلاة والسلام، تنزل الملائكة والروح، روح لجبريل عليه الصلاة والسلام. كشا الله سبحانه وتعالى كسيما سلام هي، usiku ni wenye amani, usiku ni wenye amani. Salamun hiya hatta matla'il fajr, mpaka kupambauke kwa alfajiri. سلام هي حتى مطلع الفجر لكثرة السلامة فيها من العذاب، kwa wingi wa kuwa na amani kutokana na adhabu katika usiku huo. Limadha? Lima yaqumu bihi al-abdu min ta'ati Allah azza wa jalla, sababu wengi katika waja wa Allah husimama na kumtii Allah azza wa jalla. Wa mimma yadullu ala adhimi qadriha, katika dalili za kuonyesha utukufu wa huu usiku ورفعة شأنها وجليل قدرها أن الله أنزل فيها سورة برأسها، سورة نزيمة إمترمك كواجيل يهوسيك إنا أنزلناه في ليلة القدر. mwanzo mpaka mwisho hii sura ni khas kuzungumzia usiku, namna ule usiku ulivyo na cheo. ولكن متى هي تحديدا في العشر الأواخر؟ ni lini tahdidan katika al-ashr al-awakhir? Kuna risala ambayo leo ilikuwa yasambazwa sana kuwa usiku wa kuamkia Ijumaa ukiangukia katika siku za witri mara nyingi sana huwa lailatul qadr. Haya maneno hayana dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Allahu a'lam, yawezekana kwa lailatul qadr sababu ni katika siku za witr, lakini kusema kuwa kuna yani nafasi kubwa sana kuwa usiku wa Ijumaa ukiwa katika witri ni lailatul qadr, Allahu a'lam, hiyo yahitaji dalili. Na tulizungumza juzi kuhusu wale muthabbitin, kuna baadhi ya watu ambao ndio wanavyofanya naota jana kuwa jana ndio ilikuwa lailatul qadr. Hiyo ndoto yako baki nao mwenyewe, usiwavunje watu moyo katika kufanya ibada. Wawache watu wafanye ibada katika masiku yote 10. Ukifanya ibada katika masiku yote 10 biidhnillahi ta'ala
moja katika zile 10 ilikuwa ni Lailatul Qadr bila shaka. Kwa hivyo itakuwa umeipata Lailatul Qadr ukiwa katika ibada. Maadamu umesimama ukafanya ibada katika siku zote 10, alhamdulillah, uko na nafasi kuwa lazima itakuwa mojawapo katika zile 10 ulosimama nini? Ni Lailatul Qadr. Na jana tuligusia na kutaja kuwa siku za witri ndio siku ambazo zatarajiwa zaidi kuangukia Lailatul Qadr, lakini yawezekana pia Lailatul Qadr kuangukia katika siku ambazo ni za shafa, kwa hujja tuliyotaja katika darasa iliyopita. Ingawa tuweza kusema al-arja' ala hasabi dalalati an-nusus, Mtume sallallahu asema iltamisuha fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa في خامسة تبقى. قال الحافظ في الفتح الأرجح أنها في العشر الأخير وأنها تنتقل. قول الراجح نكوى ليلة القدر إكو katika masiku 10 ya mwisho na kuwa haibaki katika usiku mmoja. Bimaana mwaka huu yaweza kuwa sema 21, mwaka mwingine ikawa 23, mwingine ikawa 24, mwingine ikawa 27. Na wale ambao waliapa katika salaf kuwa wallahi usiku wa Lailatul Qadr ulikuwa ni 27, basi waliapa katika Ramadhani ile walioipata. Ile Ramadhani walioipata ndio waliiona katika 27, ndio wakasema hivyo. Lakini hawajamaanisha kuwa katika kila Ramadhani itabakia kwa 27. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu. Alala we, ikifika 27 peke yake utaona kutaletwa milki sheki hapa, sijui nini, sharbeti nini, jamaa tu siku hiyo peke yake, siku hiyo peke yake ndio afanya ibada. Allahu a'lam, yawezekana kwa Lailatul Qadr, Allahu a'lam, Allah ndiye anejua zaidi. Lakini ni makosa kuacha siku zote 10 ufanye ibada, uongoje usiku mmoja peke yake kufanya ibada peke yake, kisha wasema waitafuta Lailatul Qadr. La, lau kama ingelikuwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema kuwa nimesahaulishwa, wa asa an yakuna fi dhalika khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam nimesahaulishwa na uenda katika hilo kuna khairi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatajia masahaba ni usiku gani, nani mwingine aweza kusimama akasema kuwa ni usiku fulani? Allahu a'lam, hatujui sisi na hatutaki kusema kuwa safari hii imeangukia 25 tu hiyo. Kama unkosa baba, kama umpata. Tufanyeni ibada katika masiku yote 10 kwa bidii na kwa ijtihad kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama nilivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanusituha wa asa an yakuna khairan lakum. Mmesahaulishwa ni siku gani? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam mmesahaulishwa ni siku gani, lakini huenda ikawa ni khairi kwenu nyinyi. Yani bimaana mzidishe kufanya ijtihad katika ibada, katika kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr. Kumalizia, kile ambacho chapendekezwa sana katika usiku wa Lailatul Qadr kukiomba katika dua ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afu wal muafa, ni kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah akusalimishe. قالت عائشة رضي الله عنها كما في الحديث الصحيح: قلت يا رسول الله أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول فيها؟ يا رسول الله, hebu nipe habari, kwa mfano nimeafikiana na usiku wa Lailatul Qadr, nikahisi kuwa leo Lailatul Qadr, niseme nini mimi? Qala quli, Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na wallahi hii dua ina athari kubwa sana, ina athari kubwa sana kwa mwenye kuomba. Inshallah mtu ameshindwa kufanya ibada zote, lakini asiwache basi hii dua tu, asiwache. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. فلو كان هناك طلب هو أعلى من هذا لذكره النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها. لو كما كنا kubwa zaidi kuliko hii, basi Mtume صلى الله عليه وسلم angemtajia Aisha radhiyallahu anha. Ingelikuwa kuna dua zaidi ya hii, Mtume صلى الله عليه وسلم angemtajia Aisha radhiyallahu anha. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu. Kwa mfano katika witri, jamaa huhifadhi ile dua ya 27 ya Sudais, tena ile ya zamani kama dakika 45,
Yeye sasa tuseme akiondoa hii na ile kama nusu saa, amerukuu katika witri sekunde 10, Allahu akbar, samia Allahu. Sasa kile kisimamo cha baada ya rukuu mimi sijaona i'tidali ya nusu saa, sijaona. Tafuta vitabu vyote vya fiqh, hata akafanya Sudais pia haijakuwa dini. Tofauti ya rukuu na i'tidal nusu saa, hakuna kitu kama hicho. Sisi tunaona katika hadithi za Mtume sallam akieleza swala yake kuwa rukuu yake na sujud na i'tidal qariban min sawa, takriban ni sawa, lakini tofauti ya rukuu na i'tidal nusu saa, hii swala iko out of proportion, haiko sawa sawa. Proportionally kuna matatizo ndani yake. Manake sujudu tofauti, sijui sujudu itakuwa urefu gani ikiwa i'tidal ni nusu saa. Sasa ukileta wewe kunuti ile ya sunna, ukaleta ile kunuti ya Mtume sallam, ukaongeza tu kwa mfano Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, mtu azafa mbona dua fupi hiyo? Dua iliomba Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ndio Mtume sallam alimfundisha Aisha peke yake kwa mfano, kwa sababu kuna khairi yote ya dunia na akhira ndani yake. Lau kama watu wangelikuwa wazingatia kuliko zile Allahumma yani taqabbal minna salatana, aya sasa yashereheshwa swala wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa i'tidalana. Sasa hiyo yeye asomesha fiqh ya swala, maomba dua. Billah alaykum, hii dua ni i'tida fi dua, hadha i'tida'un fi dua. Wewe ukisema Allahumma inni a'udhu bika minan nar yakfi. Sasa yuanza kutaja adhabu kule ndani, wa min salasilin nar wa min kadha wa min, anza kueleza ule moto. Na hii baadhi alfuqaha wameenda kwa kauli ya kuwa sala ya batilika ikiwa mtu atabadilisha kutoka katika dua ikageuka sasa ni kama mawaidha iwazungumza. Mtu asema a'udhu bika min adhabil qabr, kisha yuanza kueleza kule kaburini kuna wadudu, kuna nini, kuna hiki, kuna kile, aeleza kule. Sasa haya mazungumzo sasa si dua, na hii yaweza kubatilisha swala yako. Na hili ni kosa ambalo wengi sana katika watu walifanya, wengi, mpaka mtu yaitikia amina amin, mpaka mtungulie imamu, vipi huyo amina amina, chungulia haona hamalizi yule imamu. Yachokesha kweli, kuna watu uchoka. Mimi nishapata malalamishi mangapi katika misikiti mingapi, jamaa walalamika namna anavyorefusha mtu ile dua ndefu. Ameihifadhi bwana, wameiandika ile ya Sudais, ile yaandikwa huwa kisha asikizwe kwa fatilizo. Hasa kuna mambo mengine ambayo haingiani huku kwetu pia yaombwa. Mvua yanyesha pia, mvua yanyesha na bado mtu Allahumma aghithna Allah, na mvua yanyesha tayari, alhamdulillah, yani shukuru rabbak, suqiya rahma la suqiya adhab. Yani angalia vile inavyokuwa, sababu mtu amehifadhi tu kalbabgha, kama kasuku amehifadhi. Na mimi nishaona baadhi yao, nishaswali nyuma, akikosea arudi nyuma kama ambaye ni Qur'ani, yani zile dua amezihifadhi kiasi cha kuwa akikosea arudi tena nyuma ili azilete vizuri. Na kuna wazee wengine mna matatizo nyinyi, mwapenda mwasikia raha ile dua tena ishika na amen amen, yaitikia tu amen, au na raha sana. Haya yote ni katika makosa watu wayafanya katika adhiya zinazoombwa katika witri. Lau kama watu watashikamana na hii, wallahi ni bora wa dua waweza kuiomba. Wallahi alazim, dua fupi sahari, dini sahari jamani, msitie uzito watu. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nani ambaye hajihifadhi dua? Kila mtu ajue dua. Alhamdulillah, watu waifahamu dua. Na lau kama tusema kungelikuwa na bora kuliko hii, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asingemficha Aisha radhiyallahu anha. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda, alipokuwa akikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila wakati amwona Mtume sallallahu alayhi wasallam tabasamu, acheka na yeye, azungumza naye vizuri, akaona basi mimi ndio napendwa zaidi kuliko watu wote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamilia na watu wote namna hii. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an-nasi ilayka ya Rasulullah, ya Rasulullah, wewe wampenda nani katika watu wote? Bila ya kusita akasema Aisha.
mke wangu Aisha nampenda zaidi. Sasa ikiwa ni mke wake ampenda zaidi, jamani, atamfundisha kilicho bora ama kisichokuwa bora? Bila shaka atamchagulia kilicho bora. Qala famina ar-rijal, yule bwana akasema labda hii kwa wanawake. Famina ar-rijal qala abuha, katika waume basi babake anampenda zaidi kuliko watu wote. Radiyallahu anhu wa anha wa an sahabati ajma'in. فهذا اختيار الحبيب للحبيب. الحبيب صلى الله عليه وسلم amemchagulia kipenzi chake Aisha radhiallahu anha katika usiku huu ulio na baraka, awe atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, walau kana hunaka ma huwa fawqahu la dhakarahu laha sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha. Lau kama kungelikuwa bora kuliko hii, basi Mtume sallam angemchagulia radhiyallahu anha. Kiufupi, nini maana Allahumma innaka afuwun? Allahu huwa al-afu, mwingi wa msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusamehe. Wa huwa yuhibbu al-afu, na Allah yuwapenda kusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah yuwapenda jambo la kuwasamehe. Wala hakuna faida yoyote yani kwa mja kujitafutia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, khasara yarejea kwako. Ikiwa Mola wako ni mwingi wa kupenda kusamehe, kwa nini usikimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba msamaha? Fayuhibbu an ya'fu an ibadihi, Allah yuwapenda kuwasamehe waja wake. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, sababu Allah ni afu, yuhibbul afwa, bali apenda baina waja wake pia wasameheane. فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. أهميز watu kusameheana subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii dua yapendekezwa sana mtu kushikamana nayo. Kumalizia hayo yote tuliyozungumza, al-ikhlas fi al-ibada. Tujaribu kuwa na ikhlas katika ibada zetu. يقول مطرف ابن عبد الله رحمه الله لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. mimi nilale usiku mzima mpaka asubuhi niamke njute kwa nini mmelala, ni bora kuliko niamke usiku mzima nifanye ibada kisha nikiamka asubuhi niwe najiona hakuna kama mimi, na waona watu wote si chochote, mimi nimefanya ibada, mimi nimefanya hivi na vile. Na leo kama tunavyotaja katika darasa mara nyingi, kuna haya madude yetu wa selfie. Jamaa aweza kuwa yuwasali qiyamul layl, akimaliza ni kwa tahajjud, ni kwa qiyamul layl asali. Hii riya, kujionyesha watu wawache. Tuwe na ikhlas katika ibada. Hakuna mtu anayejua ibada yake itakubaliwa. Hata mitume alayhi salatu wassalam walikuwa na hofu ibada zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kefsis Ibrahim alayhi salam na Ismail wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujenga al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakifanya lile jambo walifanya lillah, na bila shaka litakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Bado waogopea amali zao, sema rabbana taqabbal minna, ili Allah awatakabalia ibada zao. Kwa hivyo al-ikhlas نسأل الله أن يرزقنا إياه. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.